Mahakamani ndipo mahali ambapo ukweli au uongo wa tuhuma zinazomkabili mtu unaweza kuthibitishwa pasipo kuacha chembe ya mashaka. Hata hivyo, hisia za bwana Abdul Koroma ambaye ni raia wa Sierra Leone zilionekana kuwa tofauti, ambapo aliamua kutoroka akiwa katika eneo la mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam kabla kupandishwa kizimbani kusomewa mashtaka kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya yaliyokuwa yakimkabili. Ndipo askari magereza waliokuwepo katika eneo la mahakama hiyo walipomdhibiti kwa kumpiga risasi katika eneo la kichwani. Suleiman Kova ni kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kuna mtuhumiwa ambaye leo pale Kisutu katika utaratibu wa kawaida wa kazi alikuwa pale kwa ajili ya mashtaka. Anashtakiwa kwa kesi inayohusiana na dawa za kulevya, na alikuwa chini ya ulinzi wa askari wa magereza pamoja na walinzi wengine. Huyo mtumiwa alijaribu kutoroka, alikuwa anaruka uzio wa mahakama katika jitihada za kutaka kutoroka. Hilo ni kosa. Kwa hiyo katika harakati hizo basi inaonekana kwamba askari ambao walikuwa pale waliweza kumdhibiti, na inasemekana kwamba alipata majeraha wakati alipofyatuliwa risasi. Licha ya askari wa jeshi la magereza kujaribu kupiga risasi za tahadhari hewani, risasi zilizogonga katika majengo marefu yaliyo jirani na eneo la mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu. Hata hivyo, risasi hizo za moto hazikuonekana kumtisha wala kumwogopesha mtumiwa Abdul Koroma, na badala yake aliendelea na juhudi za kutaka kuruka uzio wa mahakama ili kuingia uraiani. Ndipo askari husika walipofyatua risasi iliyompata kichwani akiwa katika hatua ya mwisho kabisa ya kuruka uzio wa mahakama. Kamanda Suleiman Kova anaeleza hatari ambayo ingetokea iwapo mtumiwa angefanikiwa kuingia uraiani. Kutoroka ni kwamba unahatarisha hata maisha ya raia wengine. Pengine angeweza kwenda hata mitaani kule, alafu askari wakaanza kumfukuza, ingeweza kuleta madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo hilo linachunguzwa vizuri, hatimaye taarifa kamili itapatikana kutoka katika kwa wakati sahihi. Wahenga walinena, heri nusu shari kuliko shari kamili, na gereza sio kaburi. Risasi iliyompiga mtu huyu inafanya uhai wake kubaki shakani, na pengine kutotoroka kungeweza kumpa maisha marefu zaidi duniani, kwani tuhuma sio hatia mpaka pale zinapothibitika. Ingawa kitendo cha mtuhumiwa kutaka kutoroka kutoka kwenye mikono ya dola, tena ndani ya eneo la mahakama, kinadhihirisha ukweli au uzito wa tuhuma zinazomkabili. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Charles William wa Mlimani TV.